this is my place. It's nice. Ambora Port. This place looks nice. Yeah, very nice. It has taken a lot of time. Yo, ifika hapa mahali imefika. In fact, uko na bahati uko na bahati uchanipata wakati niko na nilikuwa naishi kwa nyumba ya mabati. Hey. Yes. That's nice. Yeah, very nice. Yeah. So karibu sana, feel free ukitaka kupika na wewe wake sike ukimaga huwa hapo kuna ugali. Unaweza pika ugali, gas iko, kila kitu iko. Yes, feel free. Yes, yeah, karibu sana. I'm happy to see. Kitu nimeburaishwa na wewe, Insta, vile unafanana na Instagram na hapa vile huko. Mwa, kitu kimoja. Asante. Yes, unachua nilikuwa nafikiria unachesa sana na filters. Ah, Oslo, Tokyo, Jakarta, New York. Yes, wow, beautiful. Hey, na huko na timpo. Very good. Yeah, so feel free. Hii sasa ndio mesa, ndio kitanda, ndio sitting room, ndio kila kitu. Najua ni kuanza pole pole. Ni kuanza pole pole. I hope you don't mind. I really don't mind. Okay. It's nice. Oh. Napenda umejiendeleza. Yeah. Perfect. Thank you very much. So I think mimi unachua kwetu si kukuambia tuko wangapi. Yeah. I patiso vitu songine so. Nitakwambia baadaye. Yeah, but I'm glad uliitikia wito na ukakucha. Yes. Naki, ile masaa sio imemika basi. Mbona? Simesahi because hata mgeni yako hapa. Okay. Asa. Oh, hello. Uko salama? Mbona nikutoa ikire? Mgeni mbona achire? Hapana. So, kwani wewe tumefika sasa? Tulisikizana ni sana. Kulikuwa na nane tu amu. Eneke, ene lakini traffic ndani ya ngororo. Pone traffic na kiko interrupt ni hiyo program yani. Pole pole tikata tanko ole mbwangu no maize no moto mbwangu. Mbona no maize no moto mbwangu mbwangu? Hiyo ni nini? Yes. What is that? Hii sasa si ni fani, hii ndio najipepete anga hii. Hiyo ni nini? Hii najipepete anga. Hii unachua hapa nje niligundua inahusua, in fact nilikuwa natoka Tika Town, Githurai. Hii najipepete hapa joto inafika anga inapiga mtu. Hii ni ya joto. Yeah, chini ya joto. Ya hii. Joto. Joto, yes. Hii ni ya joto kabisa. Hii yani sikusumbui akili. Sikusumbui akili. So nilikuwa nasema si tunaesa songa huku kwa kitanda. Songa huko tumejuana saa ngapi? Bado tujajuana vizuri si songi? Si nimekuwa china, si china yangu nimekuambia. Najua jina yako. I don't know your personality. Personality gani? Personality. Ukiniangalia si unachua tu personality shiwali. Si ukiniangalia unachua personality. Hapana. Ama nimekupo shiwali. I hope si chakupo. Ndio tumeanza. Yes. Ngogo sole bonde. Unakosa. Unakosa. Talibona ikakuwa tuamiru mwanangu na ilangu legari kwa isaransa. Umeniambia 5 minutes. Umekupatia 5 minutes. Sindi hata si chapoa 5 minutes ya nini. Hapana. Unakosa tu kusikisa. Niko juu ya ngoli. Onakucha. I'm trying to explain things. Onakucha hapa kunipishia mrangu. Unakosa. Hata landlord hajawahi pisha hivyo. Ni sawa. Kwani ni moto gani uko nayo hapo nje? Unataka upoese ndani? Sikisa, utawacha uchinga. Uweze kucha kwa nyumba yangu uanze kuniambia uchinga. Huu mgeni amekata gari risiti. Translate. Anaenda wapi? Kusiarochi. Pass stop na mrusi na ramu leta kaga. Teka la seto nyua manje agende. Okay, bana chitiri chiti. Unaji bago trabe. Exactly. Na kiku ko teminga rakisa. Na kiku nako teminga sanane. Paisa nani uko memaliza. Ama ni watoto wale wakilisto kabisa. Utafute kecha senu. Utafute kecha senu pwana. Mwese kuja. Ipo leo na nyongereza na sobi ni mimi nafanya kwa inyumba. Nisangapi. Wacha maneno mingi. Nisangapi. Nipatie dakika tano. Tano. Nipatie dakika tano. Na mtoto haisi travel leo. Kwa nini? Si mamaleza hapa nani? Yes. Na mambo yako najua? Yes. Sita iko wapi? Aende kisi na kizungusungu. Wewe hacha kabisa. Nipe dakika mbili. Sorry. Unani? Sorry. Huyu sasa ni my schoolmate. Oh. Sasa zingine anakuchanga tunaishi naye hapa. Sasa zingine naenda porting kwake. Ako porting kwangu tunapatishana hivyo. Yes, but feel free kabisa. Anything unataka kukura, unataka nikupatie t-shirt mrefu. Au utaki t-shirt mrefu? Yes. Na chani nimekukata kwa dakika ya pili. Lakini ngo site ni site na champion mbele uko moite risk kaga. Champion na kibati kimoite na oswani ambao umpatie joto. Sawa.
Ni nini lakini excuse? Redio na washia wapi? Wasa na nyuma, si wasa na nyuma. Ile ndio kushinda washanga na mbele. Mbele ni Bluetooth, nyuma ndio naweka aux. Eh? Nyuma ndio naweka pin. Sina na kebo ya kudunga. Sasa utafanya aje? Pia si anadunga aje? Lakini si una washanga hapo. Redio itakuharibia washa. Sasa acha, acha, acha tuniweke. Yes. Sorry. Ai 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 ai. Sasa hii redio inasumbuanga. In fact, machana tu nayo. Machana tu nayo. Nataka kuhakikisha imekata. Yes, hata units pia tuna nyonya kidogo ndio usiku tusome sana. Yes. Ya so si tu. Unaweza kupita ukae hapa. Sikuji. Yeah? Sikuji hapo sije kujua vizuri. Aki utanijua vizuri aje. I don't know. Lakini hii kama sio mateso unanipitishia hii kama sio moto. Eh? Uchanijua aje? Unamaliza nini uchanijua? Mimi ni macho ine unaniona. Yeah, ndio huyu mimi hapa. You have seen my house. Kila kitu niko nayo ndio hiyo umeona. Ni nini nyingine unahitaji kujua? Ni siku ya kwanza tunakutana. Yes. Tulikutana Instagram. Yes. At least give it 5 dates. 5 dates ya nini? Nani atakuwa analipa hizo bills? 5 dates of 90 days. 5 dates of 90 dates. Ah, bana. Ah, wasichana wa Nairobi hii hapana. Hii ni mateso hii mtaua vijana. Ah, hii unataka kuniua na stress. 5 dates. 5 dates after nimekutumia fare. 5 dates. Eh? Na kutumia fare na you are misbehaving hapa sasa. Sina kutumia 30 pop. 30 pop ndio unasema. Toka, toka sasa unaharibu. Unaharibu kabisa. Madereva wameanza kumpigia simu. Ona saa hii ndio nimefungua mshini sasa na mimi. Nini? Ah, unakosa kwa. Ndio unanikosea. Dereva gani? Kim dereva chacha kile kwa makere. Madereva anamwambia kwa wapi? Mimi wanangoja ndio gari iende bwana. Bungua bwana. Ah, bwana haya. Moko ndio mtu mwezi babere. Mwenda kwa tako ndio mtu na yo ndio mtu. Sasa ah, kwendeni mwende, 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 mwende kabisa. Mwende kabisa. Unanifukuza kwangu? Ah, mwende kabisa. Unanifukuza kwangu? Kwako wapi? Mabembe kwako. Unanifukuza kwangu? Hii nyumba yako hii. Jeshimu. Jeshi nani excuse? Nimeitwa niko na assignment. Unanifukuza kwangu yani mtu. Naitwa kazi, naitwa kazi, naitwa kazi. Twendeni, twendeni, twendeni kabisa. Ah! Mukanyage kubwa kubwa mwende. Jeshimu. Mabebe wacha kunanikosea kabisa. Shenzi. Kabisa kabisa. Ah, kanyaga kubwa kubwa mkienda mtanipea hapa stress. Ja. Keita. Si ubongo atumalize bwana. Mabembe, okoka, wachana na wanawake watakuua.